So guys, hii ndio resort ya mwisho vyenye kumeza kuhappen. Na hii nyumba imeza kuchomeka like. According to wasi wenye wamekuwa kwa ground wanasema like kila kitu imeza kuchomeka, 3/4 of the furniture imeza kuchomeka. Na kitu imebaki ni kitu kidogo sana. Hapa ni Ruisambu. Hii wenye wanajua Ruisambu hapa alongside Bed Palace. Ni hii shop ya mwisho kabisa hapa imeza kuchomeka. Na kila kitu nikaa mwenyewe amesema nikaa amepoteza like everything juu hiyo moto ilianza hivi. Like walikuwa kuna kastika kamoja, kulikuwa na wasi walikuwa nafanya welding hapo. Kidogo kidogo kaya kitu kamoja kakaangukia kiti na lakini hawakujua. Na hivyo ndivyo moto ikaanza. Na huko niguo washiongerera gukorwa ati the full furniture showroom imeza kuchomeka. Na like everything 90% imeza kuungua na mwenyewe ana haladra hadhara nene muno. Like everything yake imeza kuchomeka na kila kitu ikaweza kuchomeka. Na tukiambiwa ati hapa haku wamekuja kitambo sana juu like amemaliza like 1 month peke yake. Alikuwa amehamia hapa soon, so alikuwa amepanua biashara kidogo. Lakini shetani na yeye akafanya everything iwe hivyo. Na hivyo ndivyo news iko. Remember to subscribe na hit notification bell ndio tuweze kupatana kwa each and every video na each and every update. Bye bye. Ilikuwa kitu saa ngapi? Lakini kwa zinakuja nizani nini tena? Gani? Watu wa moto. Na moto hii. Lakini saa hapo kwa sana. Tutacho kiro kana kule kienda. Eh? Tuteremka na kule chini diko kuna kaa kaa kizuri. Digo que por aquí anda.
So guys, hivi ndivyo ime happen. The full house imechomeka to ashes. Ni hapa Risambu alongside Bed Palace. This is the resort. So bro, nini ime happen? Kosi ya moto ilikuwa nini? Bado haijajulikana. Nataka tu kujua. Ilianza around saa ngapi? Hapo saa 3 na nusu. Hakuna kitu imeweza kuchukuliwa ama kila kitu imeweza kuchomeka? Kitu kidogo sana ndio imeokolea. Sasa wote ni kitu kimechomeka. Kwa Cheki, kwani hapa? Kaongea?